lakini nikwambie kweli usiopingika ya kwamba unapo Mungu ananena jambo, usione kama jambo la kawaida. Limegharamiwa. Wako watu ambao wameomba, wako watu ambao Mungu ametazama mioyo yao yenye subira ya kumngoja, kwa hiyo anatuma ujumbe kwa ajili yao. Sasa nasi sote ambao tunasikia, tusichukulie kawaida, lazima tuchukulie kwa uzito zaidi sana, tukitafakari kwa kina juu ya mambo haya ambayo tunayasikia. Siku chache zilizopita niliwaambia jambo, nikamwambia shetani haangaiki ni kiasi gani umesikia, yaani ni kiasi gani umesikia ujumbe wa kweli kutoka kwa Mungu, lakini yeye anapambana kwamba ujumbe uliosikia usilete mabadiliko yoyote kwako, usilete matokeo yoyote kwako, uishie kusikia na kuondoka. Kama maandiko yanavyosema, msiwe wasikiaji tu na wasahaulifu, bali mkuyatendee kazi yale mnayoyasikia. Heri kutenda kuliko sikia tu na kuondoka. Wangapi wanachukua muda wa kutafakari yale tunayoyasikia na kuhakikisha kwamba yanakuwa sehemu ya maisha yetu? Na Mungu anapokuwa anayatuma hayo, anayatuma kwa ajili ya kuleta uzima ndani yetu, kwa ajili ya kuleta uponyaji wa nafsi zetu. Ni sawa na mtu ukipewa dawa alafu usizimeze. Hizo dawa hazina maana yoyote kwako, wala hazitakupa msaada wa kuponya ugonjwa ulionao. Yaani haijalishi kiasi gani umeshika mkononi mwako, kama hujachukua hatua ya kuchukua zile dawa ukazimeza zikaanza kufanya kazi katika mwili, hizo dawa haziwezi kuwa na maana yoyote kwako, wala haziwezi kuleta matokeo yoyote kwa mtu. Lakini tunapokuwa tunalisikia neno la Mungu na kuchukua muda wa kutafakari ili tuishi sawa sawa na hilo neno, ndipo lile neno linakuwa na faida kwetu. Haleluya. Ndivyo hivyo neno linakuwa na faida kwetu. Faida ya kwanza ni kutupa tumaini la uzima wa milele. Amen. Kwa sababu ndani ya neno la Kristo Yesu kuna uzima ndani yake. Sasa watu wengi tunapenda sana kusikiliza, lakini hatutumii muda mwingi kuyatafakari tunayoyasikiliza na kuyatendea kazi. Na ndio maana tumekuwa tukirudia faulu nyingi ambazo hata Mungu anatushangaa, lakini pia hata adui yetu shetani anatushangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninatafakari kwa habari ya yale maombi matatu ambayo Bwana Yesu alimsemesha huyo mtumishi aliyepewa neema ya kufunuliwa hayo. Nikawa na yatafakari yale maombi. Hebu semeni amina kwa jina la Yesu. Ndipo nikapata kitu kinachosema si kila maombi mtu ayaombayo yana matokeo. Si kila maombi ninayoweza kuomba yanaweza kuleta matokeo. Si kila maombi ayaombayo mtu yanaweza kuleta matokeo. Tunaposema matokeo, tuna maana ya majibu. Tuna maana ya kupata matarajio ya huyu mwombaji. Unapoomba kitu kwa mtu, unatarajia ukipokee. Si ndio maana yake? Sasa ukiomba usipate kile kitu ulichokiomba, yale maombi hayana maana yoyote. Maombi hayo hayatakuwa na maana yoyote. Sasa ikanipa kutafakari vitu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kitabu cha Mathayo 6 mstari ule wa 7. Katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 7 tunakutana na sala ambayo Bwana Yesu alitufundisha. Katika mstari wa 7 anasema ni nanyi mkiwa katika kusali. Unajua kuna tofauti. Kusali kuna mapana yake. Hebu sema amina. Kusali
kuna mapana yake. Na ndio maana kusali na kuomba ni vitu viwili vinavyoweza kubainishwa tofauti tofauti. Utaona pameandikwa kusali na kuomba. Sasa lazima ujiulize, kusali ni nini na kuomba ni nini? Semeni amina kwa jina la Yesu. Na ndio maana unapokuja ibadani unasema ninaenda kusali, tofauti na unapokuja special kwa ajili ya maombi unasema naenda kwenye maombi. Sasa kusali nini maana yake nini? Kusali ni jumla ya mambo yote unayoyafanya ukiwa umejihudhurisha mbele za Bwana. Ni jumla ya mambo yote unayoyafanya ukiwa umejihudhurisha mbele za Bwana. Unaweza ukawa unaimba, unamsifu Mungu. Unaweza ukawa unasoma. Chochote unachokifanya ukiwa umejihudhurisha mbele za Bwana kinajumuishwa na ibada ambayo ndani yake kuna kusali. Kusali ni ungamo. Hebu sema amina. Pia ni ungamo la ukiri mambo kadha wa kadha ambayo unakiri Yesu afanye, unaomba Yesu afanye, ama unashukuru, ama yani ungamo la ukiri wa uwezo wa Mungu, ukuu wa Mungu, uponyaji wa Mungu, baraka za Mungu, ukiri. Semeni amina kwa jina la Yesu. Anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Unasikiliza vizuri? Haleluya. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke. Wengi wametafsiri kwamba kupayuka ni kuomba kwa sauti, si kweli. Narudia tena. Wengi wametafsiri kwamba kupayuka ni kuomba kwa sauti ya kusikika, si kweli. Kupayuka ni kusema kitu kitakachosikiwa na watu ambacho hakiwastahili wao. Yani, sema amen. Ukiamua kumwombea mume wako au mke wako au ndugu yako yoyote kwa sababu ya shida fulani aliyonayo, kwa sababu ya jambo fulani ambayo pengine umetamani umwombee, wewe binafsi umeamua, wewe binafsi wala hajakushirikisha, ila wewe umeamua kumwombea, sio lazima asikie. Yaani kitendo cha kwenda kwanza kumwombea wakati anasikia, mbele za Mungu unapayuka. Ndio maana nasema msifanye hiyo mtazamwe na watu, muonekane na watu, muonekane wema kwa watu, mnawaombea hao watu mazuri. Hebu semeni amina kwa jina la Yesu. Tukiwa tumejihudhurisha mbele za Bwana tukataka tuombe, hebu sema amina. Au tufanye kitu alafu wewe ukadiri na cha kwako ambacho hakiko kwenye patano, wewe unapayuka. Wanasikiliza ninachosema? Yaani tumepatana tuombe juu ya jambo fulani, afu ghafla tunashangaa wewe unaanza kuombea ya kwako, unakazana unaomba ya kwako ambayo ni ya kwako binafsi. Hayo hayatuhusu. Ila wakati tukisema jamani sasa tuombe kila mtu mahitaji yake, hatutakushangaa tunapoona unaomba ya kwako. Yaani hata nikikusikia unaombea la kwako hilo sitashangaa, kwa sababu ninajua kila mtu anaombea ya kwake. Lakini hapa anaendelea anasema hivi, msiwe kama, anasema msipayuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Hii ina maana gani? Maneno kuwa mengi. Hii ina maana gani? Hebu sema amina. Jamani semeni amen. Unajua mtu asiye na imani anajipamba sana. Mtu asiye na imani maneno mengi maana yake nini? Kutaka kumshawishi. Unajua nataka niwaambie kitu kimoja. Mungu anajua kila kitu hata kama hatujaamua kuomba. Yaani hata kama hatujafungua kinywa chetu kuomba, Mungu anajua. Sasa maombi mbele za Mungu kinachofanya yajibiwe ni vigezo vya kimungu. Kwa hiyo kabla hujaanza kuomba unaweza kaushakataliwa. Kutegemea na nia yako. Ndio maana Paulo anasema hivi, mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Maana yake mnaomba nje kabisa ya makusudi na mapenzi ya Mungu. Mnaomba nje ya nia ya Yesu Kristo. Yako mambo ambayo imetupasa kuomba kwa kuwa yako juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo unaposikia anasema wao hudhani ya kwamba watasikiwa kwa sababu ya maneno mengi, ni kwamba ukikosa vigezo na sifa maalum ya kutaka kitu fulani kwa Mungu, alafu nadhani kupamba kujaribu kumshawishi ili Mungu akujibu, hawezi kujibu. Ndio kupayuka sasa unajiona ni kama unapayuka. Yaani naomba vitu ambavyo hata havina uhusiano kabisa. Usikilize. Huwa iko hivi. Mfano, Biblia inasema hivi, mkiwa mnaenda mbele za Bwana kuomba, sameheni ukiwa na neno na mtu. Si ndio? Sasa ukijua kwamba nina neno na mtu, alafu unajipeleka kibelebele kuomba, wala huna wazo juu ya kufanya matengenezo na huyo mtu ambaye una neno naye, umejipa haki ya kwenda mbele za Mungu na kuomba, ili kabla hujachukua hatua ya kuomba, hicho kigezo tu peke yake kimekuondolea majibu usipate. Unanisikiliza ninachosema? Narudia tena. Yesu anasema hivi, wakati msalipo au ombapo, si ndio? Sameheni ukiwa na neno juu ya mtu. Sameheni ukiwa na neno na mtu. Kwa hiyo ikiwa utakwenda una neno juu ya mtu na hujaachilia msamaha kwake, hata kabla hujaanza kuomba, hicho kigezo kimefanya maombi yako yasisikiwe na Mungu. Kwa utakapojaribu kupamba kwa kuomba kwa kudhani kwamba unaweza kumshawishi Mungu akusikie, hakuna unalofanya. Ni unapayuka tu mbele za Bwana. Haleluya. Tunarudi pia kwa mifano ya wale watu wawili waliomwendea Yesu. Sema amina. Haleluya. Wale watu wawili, yule mtoza ushuru pamoja na Farisayo, walimwendea Bwana Yesu. Huyu Farisayo alimwendea Yesu akiwa amekwisha kujipa haki. Unaona, anahusisha yeye na mtu mwingine, anajitofautisha yeye na mtu mwingine. Anasema mimi si kama huyu. Umeelewa? Mimi si kama huyu. So mimi natoa zaka. Mimi ninafunga na kuomba. Sasa kufunga na kuomba sio kigezo cha Mungu kusikia. Unaweza kuwa unafunga na kuomba isivyo. Ukafunga na kuomba nje ya mapenzi nani? Ya Mungu. Unaweza ukatoa zaka lakini nje ya mapenzi ya Mungu.
Kufunga na kuomba na kutoa zaka kwa faa, ikiwa hivyo vyote unalifanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini pia ni nani ajuae ya mtu mwingine? Sema amina. Kwa sababu kama ungejua ungemsaidia. Sasa kitendo cha yeye kujitofautisha yeye na mtu mwingine tayari kimemuondoa kwenye kusikia. Ndio maana maandiko yanasema hivi, hao wawili walitoka mbele za Bwana, Farisayo akiwa ameshakosa majibu yake, lakini yule mtoza ushuru alitoka akiwa ameshapata majibu yake. Sababu yeye alisema, Biblia inasema kwamba alijipiga kifua, akasema mimi sistahili hata kuinua macho yangu mbele zako, mimi ni mwovu. Maanake alijiondolea haki mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema basi msifanane na hao, maana baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Unaona? Anajua mnayohitaji kabla hamjaomba. Ina maana gani? Hata kama una shida, una tatizo, una kasoro kwenye moyo wako, anaijua hata kabla hujaenda kuomba. Ndio maana mara nyingi, hebu sema amina, haijalishi kwa siku hujaona tatizo lolote kwako, lakini nenda mbele za Bwana kwa toba. Haijalishi unajiona umefanya mema, unafanya mazuri, lakini tanguliza mbele za Bwana ukimwomba toba na rehema, hata kwa ajili yako na kwa ajili ya mtu mwingine pia. Hiyo ni pointi ya msingi. Sasa nasema baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi. Sasa kuna vitu kadhaa hapa ambavyo nataka tuviangalie baadaye, tupate dakika chache za kuomba. Anasema basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Ndio maana nimekwambia kusali ni zaidi ya kuomba. Sema amen. Kusali ni zaidi ya kuomba. Anasema Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake tambua unayemwomba. Kwa sababu mbinguni, tunapozungumzia mbinguni, hatuna maana tu ya kwamba mbinguni kwa maana ya angani. Maana yake yuko juu ya vyote. Hebu sema amina. Yuko juu ya vyote, ndiye top wa vyote. Kwa sababu mbinguni si tu kwamba uko juu. Sema amina. Mbinguni ni nafasi aliyopo Mungu. Sema amina. Pia jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Maana yake jina lipewe heshima, jina lake lipewe hadhi, jina lake litukuke. Wakati wote upaswi kumlaumu Mungu katika sala zako, katika kwamba upaswi kwa namna yote kutafuta kosa kwa Mungu, kudhani Mungu kuna jambo amelikosea, yani kwako hujatendewa vizuri, Mungu hajakufanyia vizuri. Kuwa na mashaka juu ya Mungu, iwe kwa mabaya unayokutana nayo au kwa mema ambayo unayopata. Lakini wakati wote fahamu kwamba Mungu hajawahi kumjaribu mtu, wala hajawahi kuwaza kumtendea mabaya mtu. Na hata anaporuhusu mabaya yamtokee mtu, si kwa nia mbaya, ni kwa nia ya uponyaji. Sema amina. Ni kwa nia ya kumponya huyo mtu. Ndio maana sasa mwili uadhibiwe, roho iokolewe. So watu wengi tunapopitia kwenye nyakati ngumu ambazo si njema kwetu, tunatanguliza kulaumu, tunatanguliza lawama mbele za Mungu, kumlaumu Mungu, jambo ambalo linatupotezea au linatuondolea sifa wakati tunapokuwa mbele za Mungu kuomba. Linatuondolea sifa wakati tunapokuwa mbele za Mungu kuomba. Anasema jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Maana yake utafute uhusiano wako na Mungu. Ina maana nini? Usijione uko mbali sana na Mungu. Sema amina. Anaposema ufalme wako uje, ufalme wako uje, maana yake jione uko mbele za Bwana, uko karibu sana na Mungu mwenye mamlaka ya ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kiomba peke yako ndana anakusikiliza. Unaposema ufalme wako uje, maana yake
ujisogeze karibu na yeye, uwe mbele ya uwepo wake, uwe mbele ya karibu yake, apate kukusikia na mamlaka yake na kukutendea haki yako. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Unajua anaposema mapenzi yako yatimizwe, ana maana ya, hebu sema amina kwa jina la Yesu. Siku utakaloliomba Mungu atalijibu. Mungu anajibu mapenzi yake. Mapenzi yake Mungu ni nini? Anaangalia yaliyo katika nia yake, katika mpango wake. Ukifanya jambo lolote au ukiomba jambo lolote ambalo haliko katika mpango wa Mungu, mbele za Mungu si kitu, hata akusikilize. Naposema mpango wa Mungu nina maana gani? Mpango wa Mungu nina maana gani? Nina maana yale Mungu anayoyafikiria, anayotaka yafanyike, anayotaka yatendeke, aliyoyapangia kwamba yatokee kwako au kwa yote, yaliyo mapenzi yake, matakwa yake, nia yake. Sasa ukiomba jambo lolote ambalo haliko katika nia ya Mungu, hata asumbuki kulisikiliza. Ujai kuona unapita mama sasa, hili halinihusu. Kuna jambo limefanyika unasema hili halinihusu. Hata uhangaiki nalo na hili halinihusu. Maana haliko katika nia yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake unachokiomba kisiwe nje ya nia ya Mungu, kisiwe nje ya mawazo ya Mungu, kisiwe nje ya makusudi ya Mungu. Haijalishi ni tena kwa namna gani. Kwa maana Yesu pale msalabani anasema, Baba, ninaomba kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Maana yake mapenzi yako ikiwa nikiwe, nipitie maumivu, nipitie tabu, timiza. Sijali nitaumia kiasi gani, sijali nitapata matatizo kiasi gani, sijali nitatendeka kiasi gani, sijali nitapata aibu kiasi gani, lakini ikiwa ndio mapenzi yako, timiza. Sasa watu wengi tunapenda kujitetea sana tunapoona kuna mazingira ambayo tutaumia, kuna mazingira ambayo tutaonekana tunaaibika, kuna mazingira ambayo tutaonekana tungetamani hayo yasitupate. Ndio maana Ayubu alikuwa anaijua hii siri. Anasema, je, unataka mema tu, tuyapate mema tu? Anamwambia mke wake aliyewaza upumbavu. Anasema, je, unataka tupate tu mema peke yake na mabaya yapate naye? Na mabaya yapate naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unapoomba lazima uhakikishe uko kwenye nia ya Mungu. Nia ya Mungu. Na watu wa Mungu, kwa taarifa niseme, huwa Mungu haonekani kwenye mema. Niseme kwenye mema, niseme kwamba yaani Mungu, kipimo cha mtu kuwa moyo wake unamwelekea Mungu, akipime kwenye mema. Ndio maana maandiko yanasema hivi, ninyi matendo yenu inawapasa kuzidi matendo ya Mafarisayo au watu wa Mataifa. Anasema, mkiwasalimia au mkiwapenda wale wawapendao, mwafanya la ziada gani? Mkiwasalimia tu wale marafiki zenu, wale ndugu zenu, wale mnaopatana, mwafanya la ziada gani? Maana hata watu wa Mataifa ndivyo wanavyotenda. Sasa wale wengi unaweza kushangaa, anampita mbaya wake, hawezi kumsalimia, hawezi kumtendea wema. Upendo wake anaonyesha tu kwa watu wanaomtendea mema. Wale wanaomtendea mabaya
hana mpango nao. Sasa ukifanya hivyo na unamkaribia Mungu upate kuomba, Mungu akusikilize kwa sababu hujatimiza vigezo vya neno lake. Unisikilize tena. Mungu anasema hivi. Anasema hivi katika neno lake. Wabarikini wanaowaudhi, wala msilaani, tena waombee. Sasa wakati unapopata maudhi, kitu gani kinatokea kwako? Ili sawa unapokaribia Mungu kuomba, maombi yako yawe na kibali, yawe na matokeo. Maana ndio kigezo unapomkaribia Mungu. Ndio maana waombaji wengi wanaomba nje ya vigezo vya Mungu wanaishia kwa wapagani na kukata tamaa na kuishia upagani. Kwa sababu atajitahidi kufunga na kuomba, anasema nifunge siku 7, nifunge siku 20, nifunge mwezi mzima. Wakati yuko nje ya mapenzi ya Mungu, nje ya vigezo vya Mungu, na yale maombi yasipoleta majibu, anadhani Mungu hajibu. Kwa sababu Mungu hata ungemshawishi namna gani, lakini ukiwa nje ya makusudi yake, nje ya nia yake na mapenzi yake, ashughulike nayo maombi. Zaidi wakati tunaendelea kuomba, utaona anaendelea kukuonya, anakuonyesha vitu vigumu tofauti na matarajio yako. Sababu wakati unapoomba ungetegemea Mungu akujibu sawa sana nia yako, sawa sana fikra yako, sawa sana mawazo yako, lakini unashangaa anakuja tofauti na mtazamo wako. Nini? Anakurudisha kwenye pointi ya msingi kwamba ulipaswa kufanya hili kwanza kabla ya jambo hili. Mimi nalitazama hili kabla ya hilo nalolipambania. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa chini anasema hivi, utupe riziki yetu. Utupe riziki yetu. Na tunapozungumzia riziki, hebu sema amina. Maana kadiri ya unavyostahili. Unisikilize. Upate kadiri ya unavyostahili. Riziki yetu. Hii ni riziki yangu. Unajua maana yake ni halali yangu na kinanistahili. Ni kipimo cha ninavyostahili. Riziki yangu. Ukiingiza tamaa hapo, uko nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana wanaofahamu anasema hivi, Bwana, usinipe chakula nikashiba sana, alafu nikafanyaje? Usinipe chakula nikashiba sana, maana yake nikawa navyo vingi, kainua majivuno na dharau na kuona sasa sina uhitaji. Unajua nataka niwaambie kweli, watu wengi wakiwa ni watoshelevu na hawakumbuki kuomba. Ndio maana ukiwa navyo huombi. Unakuja kukumbuka kuomba umeishiwa, ndio unaanza kuomba. Lakini wakati unavyo uombe maombi ya akiba, kama Mungu naomba nipe riziki yetu. Kwa vile una chakula unacho na mahitaji yako nayo, uone umuhimu wa kuomba. Lakini kadiri tukiwa tunaomba kila wakati, haijalishi tuna utoshelevu kiasi gani, ndipo tunaona kila siku tunapata kadiri ya riziki yetu. Kila siku tunapata. Haleluya. Unafikiri nini? Sikiliza. Biblia katika kitabu cha Luka kama sikosei 6:8 hapo anasema, wapeni watu vitu vyenu kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukusukwa, ndivyo watakavyowapeni vifuani mwenu. Hebu sasa turudi kwenye utafakari. Wewe umempa mtu kwenye kipimo cha kujaa kibakuli, si ndio? Alafu unapopewa kibakuli unaona haustahili, ungepewa beseni. Kinachokusumbua si tamaa. Unataka kuvuna usivyovihangaikia. Shukuru kile ulichokipata ni halali
yako. Unafikiri kwa nini watu unapoamua kuiba, watu wengine wanaiba hata kama ana mahindi nyumbani anaanza kuiba mahindi? Kinachomsumbua ni nini? Si ni tamaa tu. Sasa anaposema riziki, utupe riziki yetu, maana yake kilicho kadiri yangu, kinachonistahili. Nisije nikachukua cha mwingine. Sasa riziki ya mtu hutegemea jinsi alivyo na maono. Hebu sema amina. Na jinsi ambavyo yeye ametengeneza, umejitengenezea. Ngoja niwaambie, mambo mengi tunayoyapata duniani hayajatoka mbinguni. Yanatoka hapa hapa duniani. Unisikilize tena. Mambo mengi tunayoyapata hapa duniani yametengenezwa na sisi. Wiki chache zilizopita niliwafundisha somo gumu sana. Lakini naamini Roho Mtakatifu alikuwa anatusaidia. Tuseme namna gani? Sema amen. Nikwambia kwamba unapokuwa unakutana na ugumu wowote, useme mimi nimesababisha ugumu. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Nilisema ukiona unakutana na jambo lolote linalokuuliza, linalokuumiza, linalokunyima raha, linalokunyima amani, usimwaze mtu mwingine hata kidogo, jiwaze wewe ndio chanzo cha haya. Nikakwambia kwamba hata yule aliyetumiwa kutendea hayo mabaya ameruhusiwa na Mungu. Sababu inawezekana ni kiwango cha wewe unavyowaumiza wengine. Na nikakwambia apandacho tu ndicho atakacho. Sasa wengi tunajisahau kujitazama kwa ndio chanzo cha hayo. Tunawafikiria wabaya wetu. Wale wabaya, nataka nikwambie hivi, mbaya yoyote anayeleta ubaya isivyostahili kwako hajawahi kufanikiwa hata siku moja. Narudia tena. Unisikilize tena. Nasema hivi, yeyote mbaya ambaye ubaya ule ni wa maonevu tu, hauna sababu ya msingi, hajawahi kufanikiwa kwako hata siku moja. Sijui kama mnanielewa. Niwaulize jambo. Hivi akina Petro na akina Paulo na akina Sila mpaka wanapigwa viboko, wanatandikwa, wanafanya. Wale walikuwa wamekosea nini wale watu? Lakini je, Yesu wakati wanakwenda kumkamata kule bustanini siku ile, na mienge yao na silaha zao wanakwenda kumkamata, ni kwa sababu ulikuwa ni wakati wameruhusiwa na nani? Na Mungu. Kabla hawajaruhusiwa na Mungu, walikuwa wanamtafuta na hawampati. Hata ukimpata walikuwa hawafanyi chochote, wanaishia kushangaa tu. Anawapita katikati yao, wanashangaa. Lakini wakati waliporuhusiwa, ilikuwa ni rahisi kwake. Ilikuwa ni rahisi kwao kumtendea mabaya, wameruhusiwa. Kwa hiyo ukiwa unatembea na Mungu, unamtafuta Mungu, alafu ghafla unakutana na mabaya, yale mabaya ukikuta yamekuumiza, ujue unalipa deni. Hakuna ubaya wa kuonewa ambao anatendewa mtu katika haki unaomuumiza. Haupo. Jamani, wote mnasoma Biblia, si ndio? Biblia inasemaje? Wana amani nyingi wanaoishika sheria ya nini? Wala hawana nini? Na kalama ya Mungu haina nini? Majuto yanatoka wapi? Maana wanasema ni mapigano yanatoka wapi? Si ni humo katika tamaa. Anasema humo kwenye nini? Kwenye tamaa zenu. Maana hayo mapigano, matusi, ugomvi na wivu na nini yanatoka kwenu. Hayatoki mbinguni. Yanatoka kwangu, yanatoka kwako. Yakitokea ujue yametoka kwako. Lakini lote la kuonewa, la kutendewa isivyo haki, hata kama limekuja kwa ukali namna gani na kwa uzito namna gani, halijawahi kuumiza nafsi ya mtu.
Halijawahi kukuliza machozi hata siku moja. Utadhani wanakutendea, utadhani hivi karibuni miezi michache iliyopita nilikuwa nimeenda pale natoa jino. Sema amen. Sasa walipopiga ganzi wakaniandaa ili kulitoa lile jino. Sasa mimi nimekaa tayari kuona kwamba sasa wanalikamata jino wanatoa. Na inakuja kushangaa tu wanaweka vipamba tayari jino lishatoka zamani. Sikusikia kwa sababu walipokuwa ndo linatoka nikafikiri ndo wanalikamata sasa. Ndo nasikia tu nikafikiri ndo wanakamata na vile vyuma, kumbe tayari ndo wanatoa. Na mimi mshikilia tu fumba kinywa. Kuangalia kwa sababu nilikuwa nimefumba macho. Kuja kuangalia jino hilo hapo. Sisikii maumivu. Zilipita karibu nusu saa. Sisikii kabisa ile kote huko kama ukipiga hivi nini. Hausikii maumivu. Kilichosababisha ni ganzi, si ndio? Sasa hiyo ndio ganzi ya kiroho mtu anapotendewa isivyo haki na Mungu hataki. Ndio maana watu wanakuhurumia, jamani mwe mtu jamani, una habari wewe unawashangaa. Lakini mahali asipokuwepo Mungu, ukiona maumivu yanapenya mpaka unakosa usingizi, ujue wewe ndio chanzo. Mungu hayupo hapa, amekuachia. Unasema namna gani? Ndio maana pale msalabani Yesu alipoachwa na Mungu alisemaje? Eloi lama sabachthani. Maana alishiriki maumivu yote. Na kwa nini alishiriki maumivu yote? Kwa sababu alikubali kubeba uovu wetu. Wakati huo alikubeba laana zetu, magonjwa yetu, madhambi yetu, uchafu wote, na Mungu akae kwenye uchafu. Ndio maana akamwacha Yesu akalia. Lakini mahali pengine popote utamwona Yesu analalamika chochote. Analia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumzia kwa habari ya maombi ambayo yanaweza kuleta matokeo. Alafu nitakwambia vitu vichache huko mbele. Tena hapa nasema hivi, utusamehe deni zetu. Utusamehe deni zetu kama na sisi tuwasamehevyo wadeni wetu. Wangapi mmewahi kusamehe watu madeni yao? Ili kumwachilia mtu kabisa deni lake, kwamba ni dogo au kubwa. Kama kwenye maisha yako unajiita umeokoka, hujawahi kumwachilia mtu deni, tafakari sana. Kwa sababu nina uhakika sio wadeni wako wote wanalipa kwa wakati. Na sio wadeni wako wote. Sema amina. Kuna wadeni wengine ambao unaona kabisa kwamba huyu jamani, ingawa nilipa msaada, ila kwa kweli hata kuipata hii hela nataabika. Hebu sema amina. Yaani inamsumbua, inampa shida, inampa taabu. Lakini bado mtu unang'ang'ana naye tu. Unang'ang'ana naye tu. Yaani unadai deni mpaka unakosea na wewe. Mpaka na wewe unafanya nini? Unakuwa mtenda dhambi, unakosea, unatukana na unanung'unika, unafanyaje? Na kadhalika. Hapa anasema hivi, utusamehe deni zetu kama na sisi tuwasamehevyo wadeni wetu. Maana yake ni sasa, kama kuna watu ambao umekumbatia madeni yao kwa muda mrefu na mpaka ulishawafanya kuwa adui. Ulishawafanya kuwa nini? Adui. Na unawasema vibaya kupita maelezo. Sasa unapomkaribia Mungu, kigezo hichi pia kinapimwa. Na wadeni wanaozungumzwa sio tu wadeni wa fedha au wadeni wa vitu. Hebu sema amen. Hata wadeni wa wema. Ndio maana ukigundua kwamba siku zote wewe sio mkamilifu, hasa katika mambo kama haya, usiwe mwepesi kuhukumu watu. Maana kipimo kile unachopima ndicho utakacho
pimiwa. Na tulisoma wakati ule kwamba kuna watu ambao mabaya hayajawahi kuondoka nyumbani mwao. Yaani kila unapokuja kesho anakutana na baya, kesho kutwa na baya, kesho kutwa na baya. Hayo mabaya wamesababisha wao, kwa sababu maandiko yanasema hivi, anayelipa mabaya hayataondoka nyumbani. Tunajaribu kutafakari kwa habari ya vigezo vinavyoweza kufanya maombi yetu yakawa na matokeo mbele za Mungu. Yaani tunapoomba yale maombi yanakuwa na majawabu ya karibu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Hapa chini 14 anasema, kwa maana mtu wasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Wangapi wanajua wana makosa kwa watu? Hamjui. Mimi nawaambia wote hapa mna makosa kwa watu. Wote. Asimame mtu aseme mimi sina makosa. Utoe vigezo useme mimi sina makosa kwa watu. Alafu mimi nikuulize maswali machache tu. Alafu ueleze, una makosa kwa watu? Kwa hiyo sasa ukigundua una makosa kwa watu, wewe una makosa kwa watu, chunga sana kuangalia makosa ya watu na kuwasaidia isivyo. Unajua kuna kuyaona makosa na kuwa na nia ya kusaidiana katika upendo ili wote mtoke kwenye makosa, si ndio? Lakini kuna kuyaona makosa alafu tayari ushapanga hukumu juu ya hao. Yaani hata moyoni mwako unasema huyo hangestahili yapate haya. Sasa vile unavyowaza yapate haya huyo uliyemuona mwenye makosa, ndivyo ambavyo unajipangia wewe kwenye makosa yako kwamba yanipate haya. Umeelewa ninachosema? Yaani mawazo yako ya kuona huyu sasa kwa sababu ya makosa aliyofanyia yangempata haya, na kwa kuwa na wewe una makosa, ndivyo unavyopanga yale mabaya unayoyawaza yapate huyu, ndivyo unavyopanga umejipangia ya kupate wewe. Jamani, sisi kama mnanielewa, mambo haya ni magumu lakini ndio ukweli. Sema amina. Sema tena amina. Ndiyo ilivyo. Kwa sababu Biblia inasema Mungu utusamee, anasema hivi, kama msipowasamea watu makosa yao, na nyinyi hamtasamehewa. Maana kama hamtasamehewa, maana vile unavyowaza huyo mwenye makosa kwako angepata adhabu, ndivyo unavyojipangia wewe kupata nini? Adhabu. Sasa tufanye nini? Maana yake beba roho ya kuachilia, ikiwa ni pamoja na kumsaidia huyo mtu makosa yake, lakini pia kumwachilia. Hebu sema amina, katika roho ya upendo. Ukiona inafika mahali mtu nani yangu nataka kuzima, niruke niangalie, tuyafikirie haya maombi ambayo Bwana Yesu alimwambia yule Sara kama sosei. Anamwambia hivi, maombi wakati wa mawimbi ya mashaka. Maana kwa maombi wakati wa matatizo, mawimbi mazito, mashaka, anasema hivi, katika upepo wa mabadiliko. Unajua ana maana gani hapa anaposema katika upepo wa mabadiliko? Maana katika wakati ambapo linatokea jambo ambalo hukutarajia, maana ndio mabadiliko kwako. Ezo unatukanwa, umetendewa baya, unaingia hasara, unakosolewa, unabezwa, unaziakiwa, ugonjwa umeingia, jambo lolote jipya ambalo hukutarajia likupate, ni wakati wa mabadiliko kwako. Hebu sema amina. Anasema uitunze roho yangu. Yaani wakati huo hakikisha roho yako haikosei Mungu. Wakati wa mabadiliko lolote mbele yako, hukutarajia tu tunakutana na tusi, hukutarajia tu tunakutana na ubaya unatendewa, wakati tu usiotarajia unakutana na jambo gumu. Sasa anasema wakati huo
anamuomba Mungu, uitunze roho yangu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Uitunze roho yangu, uitunze roho yangu. Manake uhifadhi, uifanyie ulinzi isije ikakukosea. Kwa sababu yote yanayotoka katika mioyo ya watu, sema amen, katika roho za watu unatoka ukengeufu, unaanza ya kibinadamu, unajibu kibinadamu, kadhalika. Alafu tena nasema hivi, na kuiongoza katika kweli yako. Maana haijalishi vyovyote vile, hakikisha bado unakaa kwenye kweli ya Mungu. Inapokupasa kujibu, jibu kwa kweli ya Mungu. Inapopasa kumtendea mtu, tenda kwa kweli ya mtu bila kujalisha yeye amekutendea mabaya. Uiongoze hiyo roho katika kweli yako. Usiuache moyo wangu ukasombwa na hofu ya utakachokiona. Yaani moyo, kile utakachokiona usikatiwa hofu na ukasombwa kwa hiyo hofu. Hebu sema amina. Tulikuwa kule wakati tunajengwa, tuko kule Mbeba, nikaambia watu jambo moja. Nikamwambia hivi kwamba kuna wakati si tunaomba sana amani, tuombe amani. Ila mimi nataka niwaambie hivi, amani ikija kwetu isivyo, yani kama tunavyotaka, isivyo mapenzi ya Mungu, mbingu hatutaiona. Maandiko yanasema wakati wasemapo kuna amani, ndipo nini? Ndipo uharibifu uwajiapo. Kaangalia nchi zote zinazopitia shida, matatizo, wako makini wale watu sana kuliko unavyodhani. Hawako kama watu ambao waishajiona wako salama wakati wote. Tukijua tuko salama muda wote, tutachukua tahadhari. Sema amina. Maandiko yanasema hivi, kama vile mtu asivyojua wezi wajapo. Maana kama alijua, angejitahidi kulinda mali zake zisiibiwe wala kuharibiwa. Lakini kwa